Simon. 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 Simeon. Simeon. No, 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 no. Simeon. I bet that I'm looming boy. Oh, yeah. Hula nendi ya potswa na nendi ya rafiruwa kana kuta. Kuta na wuda kuta potswa na nimbo na banya. Orio. Ya potswa na mtesa tia kalahari. Orio. Na ulozo Reverend Okwany. Reverend Okwany alhan. Himuluzita. Reverend Mundu. Oh. Bajaiwe. Mundu wapo la kare. Wona shwa mani. Fakona ni shindo mzee nyange. Ndiyo. Kiongozi mchapakazi, Bishop Titus Khamala, Press Service Unit.